Panga lai. Shika. Nipesa hani. Enda hapo kwa ticha. Fungua kuli. Umuthi tweku Chief Wandie Primary School na tuwokite kuhingura riko riria turakire na riko riri tucokete tukanyitana na andu metagwo Food for Education aria mararuga irio na magakuwa na ngari ciao magatwarira ciana citu kuria primary school kuria mathomaga nake o mwana uria wiandikithitie akaheo tha ya mutambo wa Safaricom iria muciari wake niarikiraga ciringi 15 o muthenya tondu yucio marendagirio ciringi 15 na iri makinyagira kuria guta kinyirite ni maretia muno muno muno. Not yet, you can in 2 or 3 weeks' time. The Kurusio, the new Korikinu. For now, to in a 70%, the Asianashito, Michuilaria. No, as you matter, 30% on our Mewokinu. In fact, it is a Kinirita and Maretia, Muno, Muno, Muno. Not yet, you can in 2 or 3 weeks' time. The Kurusio, the new Korikinu. For now, to in a 70%, the Asianashito, Michuilaria. Naona hiyo matikali 30% wanaone mbeo kijiru. Lakini pia alivyo nieleza ni kwanini ananialika, nikaona sinabudi kufika. Kwa sababu kuna umuhimu wa mimi kuelewa kunaendelea nini. Kwa hivyo leo pia nimekuja kujifunza. Na nimekuja hapa, nimefurahi sana alivyo nielezea, ile brief alio nipatia, ilinifurahisha sana. Maana kwa mtasa ritua aliniambia ni nini ambacho leo alikuwa anatarajia tuje tufanye hapa, na ni nini amekuwa akifanya. Na akatuelezea kuwa mpango huu wamekuwa na mkataba kati yao, wao pamoja na wale wanaosimamia Food for Education ambao wameweza kupeana chakula kwa watoto wote wa shule zote za msingi hapa eneo lake la Kiambu, na kila mzazi anatakikana kuwa ameweka pesa shilingi 15 kwa saa hiyo ambayo ni inatumia mitaa.